ukinunua shamba, tafadhali fanya uchunguzi wako mwenyewe, sio ile umeambiwa, na usinunue kabla hiyo uchunguzi yako hujapewa stakabadhi na ofisi ya mashamba kule hiyo shamba iko. Kama ni Machakos, kama ni Adriva, kama ni Mavoko, kama ni Kajiado, kama ni Kitengera, uende upewe title deed na mwenyewe. Kwa sababu hata kama mnanunuanga mashamba kutoa kwa mwenyewe, lazima mwenyewe akuonyeshe title yake. Na akikuonyesha kitu ya kwanza ni wewe uende ufanye search. Kitu unanunua iwe na uwazi na usije ukapata shida baadaye. Na hata hawa tutapea title kesho. Tunataka tukiwapatia title waende wafanye search. Waone ya kwamba hiyo title tumekupea vile record za kwa mashamba ile inaitwa green card. Ndio utaenda upatiwe search na ukipewa hiyo ujue ya kwamba hiyo shamba iko na uwazi. Ni vile tu tunataka kufungua register yake ili mtu akikuja na sign na kuja na ID yake. Na ndizo hizi.